nikiwa 20. Upepo mkubwa sana ulikujia boma letu. Siku pepo. Nilijitosa kuandika ilitoke. Nianze na centerpiece baba, mama, alafu na ndugu wote. Singe kufa. Atezi stress baba zinge mbring kisni sange kufa. Kwa vitabu vya historia angekuwa niliyeshua. Nimemchora kwa kurasa zangu. Nilishika kalamu yangu. Na the first thing niliyav kukamu to terms nayo niyo the last thing ngeweza mfanikia. If at all, asinge kuwa strong enough. Kifo. Question mani yake. If at all, ali believe uwepo wa realms. Sacrifice labda. Yeye kutotembea sina kwa oxins ni wae mjua vichu yetu sisi. Tusi wae kosa. That's pretty more than obvious me in a consciousness to kagota. Then, maswali mpota. If impossible na si focus on spirituality peke, angalile lava lishia na sisi alafu pazuri after life wa mteke after ikurase mechifunga. Kwa hiyo page next ni mkebe. Besides that, mwambia baba ilikuwa watoto wake watembe. The former na lada seed wakajoin college. Alifurai, nilifurai. Nilimpenda na mpenda even though iku wajawai nipe a chance ni confess. In fact now tunagundua sijai find time within my useless time table kwa for conversation na yeye ni mchue till forces za universe zije ku remind of us. Us, I would say, be a giant. Break down. King, kushusha crown. Nisha weakness. Sorted on a weakness. We've been a dam. Kupitia most. We've been a dam. We feel lost. Especially kama bishite wake umemghost. Na waliokuwa karibu wamekimbia mtandaoni kumroast na kumwekelea flame za uongo. Sambe baki jongo. Ajiwa kuletoka mikono za detective Josipo. Itamkost tutajipata post na everything ameishi kuinvest in 50 plus years. Watoto, bibi, purpose na essence life yote ime lost I think. Aliyo linakuja. All than once akaishi kututayarisha. Miaka yangu ya existence imeniweka kwenye surface in my lives. Nikawitness hizo demons zikikuja zinaamsha mwanga usiku kuombea. Very soon mvua itatokea kuprove that mimi ni mdongo. Mawe, kalembo, dunia, kishaa ni stream.